Wewe mzee, shuka chini. Shida nini? Shuka chini, usinuze shida nini? Unafanya nini kwa kitanda yangu wewe mzee? Na msichana wangu. Pe, nini inaendelea? Tena mimi wewe. Niambie unani. Tulia. Niambie unani. So tulia nikuelezee ni nani? Wewe mzee unajua anza kasirika na wewe. Ah, yeye ni nani? Yeye ni nani? Achana yeye. Yeye ni nani? Achana yeye. Yeye ni nani? Na so tulia nikuelezee lazima umwambie. Ah, niambie. Hata kwa sijui unanielezea ni wewe mzee mimi nitaku acha usimgonge. Huyu mzee ni nani? Achana yeye. Kwani unaweza pigana na mimi mzee? Huyu nani mueleze. Si mimi nyumba ni hii nyumba mimi ndio huwa nalipa. Hello guys, manze kama kawaida mnajua kenyewa tunafaa, mnajua kenyewa tunafanya. Guys, so ukifunja ndoa lazima urekebishe pia. Na kuna kitu nilifanya hapa kidogo mzae ni kama mzae alikasirika, lakini mzae mimi sikuwa na makosa. So sikuwa najua kama wewe ndio una cheat ama ni bibi wako ndiye alikuwa ana cheat, so sikuwa naelewa. So kwanza nataka muambie mafanzi majina zenu ndio tuendelee. Naitwa Mwasi. Ndio Mwasi. Naitwa Isaac. Isaac. Yeah. So Isaac, ulinitafuta leo kaniambia nikutafutie Mwasi. Ni kama kuna kitu unataka kumwambia. So nimemleta ndio yako hapa. So ni umwambie Kenya ulimuitia. Okay, mimi nilikuwa nataka Mwasi akuje. Na nikakwambia umtafute umlete. Nataka tu nijue kama bado ananipenda ama hanipendi. Nijue kutoka hapo. Yeah. So ajibu hiyo kwanza. Ajibu hiyo kwanza. Masa hii siwezi jibu ya swali. So huu ulikuwa umemuita ujue kama anakupenda bado ama akupendi. Kama ananipenda bado. Nijue vile tutafanya, lakini kama anasema anipendi. Basi mimi ni mengi nimespend kwake. So naweza demand anirudishie tu pesa zangu. Hata latest nimemtumia pesa juu. Sidhani hata kama amemaliza. Hizo pesa naweza taka anirudishie. Kuna pesa ya Mzae? Kuna pesa alinitumia juzi ya December. Na kutoka nyumba? Mzae, si wewe ni ulikuwa unamlipia rent kwa ile episode nyingine ulisema hivyo? Rent hiyo nyumba mimi ndio nilikuwa nalipa kila mwezi, nilikuwa natuma 1500. Ni kweli? Mimi nakumbuka like nenye amenitumia hii December. Hii December. So ya nyuma ukumbuki? Sikumbuki. Nani alikuwa anakulipia rent? Nilikuwa nalipiwa nyumba na boyfriend yangu mwenye tulikuwa tunakaa naye. So Mzae umesikia? Na mimi ile yangu rent nilikuwa natuma ilikuwa inaenda wapi? Maana sikuwa najua kama unaishi na boyfriend, mimi nilikuwa najua unaishi peke yako. Na nangangana every end month na kutumia rent unalipa. Sasa ukisema ulikuwa unalipiwa na boyfriend wako. Ni boyfriend mimi ama ni boyfriend mwingine? Ni boy fulani ni shina ye. Nishu kwake. Ule mwenye tulikuja tukapata nini mwenye alituleta ile siku mlikuwa na Mzae. Ama kuna wangapi? Kuna moja ama kuna wangapi? Niyo tu. Niyo peke yake? Si Mzae. So Kenya unataka, sana sana unataka nini Mzae kutoka kwa Mwasi? Sasa kukupenda ama unataka nini kutoka kwake? Yeye vile amesema hanipendi kwa saa hii. So mimi nilikuwa nadai tu anirudishie pesa zangu. Juu nakumbuka hii Christmas nimemtumia 30k za Christmas. Na sioni kama anaweza kuwa amemaliza hizo pesa. So akinirudishia itakuwa vizuri tuachane kwa amani. Yeah. Hiyo pesa uko nayo? Na ni kweli alikutumia? Kweli alinitumia. Hiyo pesa iko? Like, nimekula kula sana na boyfriend yangu. Mgani? Mwenye alikuwa amewaita juzi. Yoyo kijana tulikuwa naye huko sijui mna alikuwa anaitwa nani, spino ama spana ama ndio spinach. Spino. Sawa Mzae, yani venye tu naichukulia haina shida. Sawa. Lakini sasa ni huyu mwenye anasema, si ndio? Sasa tutafanya aje pesa patikane Mzae? Sasa yeye ndio akusema kwa sababu yeye ndiye amejua vile ametumia hiyo pesa. Na mimi naomba tu anirudishie pesa yangu tuachane. Yeah.
Sasa na nini ndio inafanya useme bibi kama utaki mzae? Juu ulikuwa unampenda ama kuna kitu ilikuwa after kwake? Mimi lakini ilikuwa after kwa mzae ni alikuwa anipea dua, alikuwa anisaidia. But aje joka niko na boyfriend. Lakini sidia like akinitumia dua na kula na boyfriend yangu. Sasa hiyo sijui anamaanisha nini. Kwa sababu mimi nimespend a lot kwake. Natoka kitambo sijaijua kama ako na boyfriend. Mimi najua tu ni yeye peke yake. Sasa kama ilikuwa ni njia ya mimi sosi ya kualisha, basi hapo jua amenikosea sana. Angeniambia tu kutoka mwanzo ili nijue. Lakini sasa kwa hivyo wao wangangane na huyo boyfriend yao yake huyo spino. Wajue vile watanirudishia pesa zangu. Na bila pesa zangu mimi sitawaacha. Paka tu nipate pesa yangu. Umesikia maneno? Nimesikia. Sasa utafanya aje? Sasa hata sijui kama huyo boyfriend yangu atachukua simu. Juna mkola anakata simu. Labda tumjaribu kumpigia ni nakata chukua simu. So mzae unataka tuite huyo hapa ama unataka aje? Itakuwa bora akuje. Mimi kile kitu nataka ni pesa. Sasa wao watajua vile watafanya wanipatie pesa. Lakini kama baby yangu angekuwa tu mtu mwaminifu mzuri, tungeenda na yeye mbali. Haingefikia hapa. Lakini huyo lakini wewe bado unampenda? Mimi kwangu bado nampenda. Yaani hata hiyo pesa naitisha tu kwa sababu niko na hasira. Kuna hasira ama hutaki? Nimesikia pia nitaki. Sasa najua paka ukue na hasira pia. Lakini sasa unajua si sahi anaweza kuwa anatoa pesa wapi saa hii? Unajua sasa siyafanyi kazi ama unakuna kazi unafanya? Kutoka nishikana na mzae wanga sifanyi job. Na stand kwa boyfriend wangu anaweza nikubalie nifanye kazi juu pia yeye anaendanga job. Mimi naacha tu kwa nyumba. Wewe ni kukaa tu kwa nyumba. Sasa hiyo pesa mzae atatoa wapi? Hiyo pesa spaino atatoa. Juu alikula na yeye. Hiyo boyfriend yake. Hiyo boyfriend yake. Juu alikula na yeye. Wajue vile wataongea, wanipee pesa yangu waendelee na maisha yao. Na kama si hivyo sasa aamue. Aidha aache huyo spino, tuendelee na yeye. Na sasa mambo yakuwe vizuri. Mzae ni kama anataka kupendwa tena. Ama wakule nyasi. Siwezi tusema wakule nyasi. Mimi siwezi wafikisha kwa kula nyasi, lakini pesa yangu lazima tu atatoa. Unajua umesikia lazima mtatoa. Sasa kama spino atafanya aje? Unaweza mwongelesha rudisha hiyo pesa? Kama sahi kwa sahi atungee, achukue simu yangu, call zangu ashiki. Sijui atakubali. Na sasa kama alikuwa anakupenda, mbona asishike simu? Hebu jaribuni kumpigia simu. Kwanza wewe umpigie simu wewe mwenyewe. Atashika. Na kama atashika, mpikie hata na namba nyingine atashika. Inafaa kuja hapa hii pesa. Pesa atoe. Kwa sababu yeye haezi kuwa tu anakula pesa ajui inatoka wapi. Mwanzo unasema wewe ulikuwa uendi kazi. Yeye ndiye akona kazi, anafanya kazi. Sasa hajiulizi hiyo pesa yenye unamlisha unatoa wapi? Yeye anajua sometimes kaa tunado wazazi wanatusupport. So approximately mzae unataka pesa kama ngapi? Nataka 30k. 30k peke yake, ya juzi tu ya peke yake. Ya juzi tu nimechinyima Christmas kwangu mimi mwenyewe nimekula sukuma. Lakini nataka baby yangu akule, anunue nguo ya Christmas, apendeze, akae smart. Hata ameenda salon ametumia pesa, nywele sahi anakaa smart. Sasa hadi ana smile. Kusmile lazima, wacha smile kwa sababu nilikuwa nimemweka vizuri. Lakini sasa wanataka kunichanganya ama anataka kunichanganya? Hiyo pesa yangu tu watoe. Mimi siwezi umia nikule sukuma Christmas, natetea baby wangu. Baby wangu anaenda kule chapati, wakule nyama, wachivinjari. Alafu mimi nakuja kufanyiwa mambo kama haya. Nani atakubali mambo kama haya? Sasa unasikiaje?
Unaona hata wenye mzee anaelezea hivi alikuwa amekuweka vizuri mpaka una smile. Mbona sasa unamkosea hivyo yake? Mimi sikumkosea juu, mimi nilikuwa namtaka juu tu ya pesa. Alikuwa ananipea do. Sasa unaona pale unatoa do. Uwezi taka kuharibu. Sasa alikuwa ananipea do, mimi nakula na boyfriend yangu. But kwa saa hii sidhani ka naweza pata hiyo that kitu tumetumia. Na ukiongelesha boyfriend yako anaweza kuwa nayo? Sijui kaa kwa nayo, labda nyi muongeleshe, sijui kaa anaweza kubali tuongee naye. So unaona aje mzae, ni muite hapa ama unaona atufanya aje? Ndio tusolve hii maneno hizo once. Sasa ingekuwa bora tupikie spino simu akuje. Kama itakuwa bora akikuja, tuongee naye vizuri, anatoa pesa ama anachangia ama itakuwa namna gani. Lakini kama akiamua kukupenda, akiamua kunipenda, basi waachane na spino kabisa na tu focus na maisha yetu. Na kama akiendelea na hii ujinga yenye iko, sitakubali. Na hakuna mwanaume mwenye anaweza kubali maneno kama hayo. Sasa fanya hivi. Juu utaki mzae, itabidi sasa tuite huyo boyfriend yako hapa. Kama atakubali mlikula na yeye pesa mrudishie mzae. Si ndio? Sawa, but mpigeni na simu yenu, yangu haiwezi chukua. Kwa nini mlikosana kabisa muongee? Mimi sijui juu na mchata reply na call, achukui call zangu. Sasa hebu direct nisaidie hiyo simu. Mpigie tuone kama atachukua. Sasa hiyo siku vile alikuwa mkali, amemea pembe kama ndofu. Mbona achukui simu sai? Sasa ni shida. Nijaribu kumpigia simu. Najua yeye ndiye alikuwa amenili ile siku, so niko na namba yake kwa simu. Acha nimpigie simu naona kama lazima tu akuje hapa. Hiyo siku alikuwa mkali sana mpaka anataka kunichapa. Uko shwara chukua. Yangu anaweza chukua. Ndio tujaribu tuone. Kama anaweza chukua. Bado inaonekana mzee alikuwa anakupenda sana. So mbaga, so hii nywele wewe ndio ulimpeleka salon? Hii nywele yanasonga juzi. Imesonga juzi. Sasa tuone kama atachukua. Chenye hiyo speaker hivyo ndio usikie. Uko shwara chukua. Aki mbona achukua? Mbona achukua? Atachukua. Oye bro, ni aje? Papa. Kofiti? Niko fiti. Sasa tangulia siku nikakusaidia ukajua ukweli bwana, hata ujaeni kuwa unipigie simu bwana. Ni mashughuli tu manze, hapa tu na pale je. Unasema aje ndugu yangu? Sasa mimi nilikuwa nataka leo. Kuna kitu nilikuwa nataka tuongee na wewe kidogo. Sijui kama naweza kuambia mali niko ukuje. Uko wapi? Junadi ndo natoka toka na hivi job. Niko tu around na hii place yenye unaishi. So haina haja niseme jina, wacha tu ni kuambie off camera. Sawa basi, acha nifike hivi kwa nyumba basi ni change, alafu wewe nipigie uniambie uko wapi basi nikuje. Sawa, poa. Sawa. Fit.